Maandiko inasema, mkono wa Bwana, tunaanza verse 1, Ezekiel chapter 37 kuanzia verse 1. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, tazama palikuwa na mifupa mingi. Akanipitisha karibu nayo, turudie verse 2, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu majua wewe. Verse 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, isikieni neno la Bwana. Bwana Mungu haiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Na 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshika mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na lile mfupa ikasongeleana mfupa kwa mfupa wa juu. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini hakukuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote pepo 4, pumzi, ukapumzie hao waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nani mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Bwana asifiwe. Tushukuru kwa neno. Baba, tunashukuru kwa ajili ya neno lako Bwana, bado ni neno liko hai siku ya leo. Bwana Yesu, kanitumia kama chombo nikanene ulichosema. Bwana ni mwaminifu mfalme, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Haya ni maandiko ningependa asubuhi ya leo tukatafakari na kuipokea kwa njia ambayo Mungu amekusudia siku ya leo. Ni habari njema asubuhi ya leo ya kwamba mtumishi wa Mungu Ezekieli alibebwa na Roho Mtakatifu, na pale maandiko yanatuambia kwamba Roho wa Mungu akamchukua Ezekieli, akampeleka katika bonde la mifupa ambayo ilikuwa mifupa imekauka, na pale anamwambia ya kwamba hii mifupa inaweza kuwa hai tena. Anamwambia kwamba Mungu ni wewe unayejua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kawaida mfupa mkavu, wakati unachinja ng'ombe, kuku ama mbuzi, unapokula unabakisha ule mfupa uko pale, unagawanya hivyo. Na hivyo basi hii ilikuwa vale ambayo imejaa mifupa iliyokauka. Kwa kawaida wanadamu ungepelekwa pale, unajua ya kwamba hapa ninaweza fanya nini? Hapa siwezi nikafanya lolote. Hakuna mtu anaweza kutoka mahali pale, maana imekauka. Bwana asifiwe. Unapotazama kama skeleton iko pale tu,
kutupia. Kama Mungu akamwambia Ezekieli, nenda ukatabiria upepo ukavume kutoka the four corners, na wanakuta na inapepea na mihili yote inarejea, upepo unakuja mkuu, mihili yote inarejea, pumzi inaingia kwa zile viumbe na zinakuwa tena hai, zimesimama na kuwa jeshi kuu la Israeli. Huyu ndiye Mungu tunayeabudu siku ya leo, ambaye wakati umeketi hapo, pia Bwana akupe neema ya kutosha, pia Bwana akupe nguvu ambayo utaweza ukanenea hali, na Bwana anaitoboa, anatengeneza njia, anasema ya kwamba anaweza mulika. Yeye ni mwangaza wa maisha yetu, neno lake ni taa na miguu yangu. Bwana asifiwe. Anapokuangazia, unapotembea kwa mwambia Bwana, naomba ukanimulike katika hii hali, naomba Bwana ukanene, naomba Bwana haya yote unajua siri kwa nini yapitia haya. Bwana anaenda kuleta suluhisho, Bwana anaenda kufanya mambo ya kuwa ajabu. Waliokataa na kusema Mungu wako, basi wanasimama na kusema Mungu wa fulani, hakika Mungu wake ni Mungu mkuu. Hapo kama amepita, Mungu wake ni Mungu mkubwa. Hata Bwana akapokea sifa kwa maisha yako, jinsi unavyotembea, ambia Bwana kana wewe, jinsi unapotembea kaa katika roho, ili Bwana atakunenea mambo makubwa, ili Bwana atakubebe na kukuambia, mwanangu, nataka ufanye hivi na hivi, nataka mwanangu upitie hapa na hapa. Yeye ni mwaminifu, anaweza akatenda ishara na miujiza katika maisha yako. Kama mifupa imekuwa hai tena, hata hivyo yule mtoto wako unahisi ni kama amepotea, mtabiria siku ya leo, mwambie Bwana akamguze, mwambie Bwana akaleta uhai katika maisha yake, akaweza kumuondoa pale. Yule family member wako ambaye unamtabua, mpeleke mbele za Bwana, mwambie Bwana akanene jambo na utoe unabii, na Bwana anaenda kusikia na anaenda kutenda. Mungu wetu anazo nguvu. Mungu wetu hakuna jambo ambalo litakalomshinda. Mradi tu ukae kwa Yesu na usimame na useme kama ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Hakuna kwenda kando na Mungu. Bwana asifiwe. Maana ukitembea katika roho, Bwana atakunenea katika roho. Unapoenda katika mwili, Bwana anaondoka, unakaa pale katika mwili. Lakini tunapotembea katika roho, Bwana anatembea na wewe. Unapolala, neema inatosha, anakufunulia mambo mazito, anakupa mafunuo makubwa, maana yeye ni mwingi wa rehema. Yeye ni Mungu ambaye aliyechagua, anaweza akampa nguvu ya kusimama na kupigana vita na kuleta uhai na kutabiria hali, na zinakuwa safi tena mbele za Bwana. Hakuna jambo kubwa mbele za Bwana. Subiri wakati wa Bwana unapofika, Bwana anaenda kutenda. It doesn't matter ni hali aina gani, wewe mwenyewe unajua. Zingine ni nzito, huwezi ukaambia mwenzako, huwezi unang'ang'ana tu na hali yako. Ambia Bwana katika hiyo hali, Bwana akupe neema ya kutosha na akurejeshe na atengeneze njia ambapo hapo na unaangiza. Yeye ni mwaminifu Bwana. Hakuna siku moja, Daudi akasema, amekuwa kijana na sasa mzee, hakuna siku moja ameona mtoto mwenye yake ameachwa wala kuomba mkate. Maana unaposema Bwana nataka mkate, anakupa mkate. Unapoomba samaki ni samaki, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mradi tu umwaminie Bwana na kusema hapa niko ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hata hii hali itatambua kunaye Mungu anaishi, kunaye Mungu nayeabudu ambaye hashindwi na alinganishwa hata siku moja. Ezekiel angekuwa na nafasi tu ya kukomplay, but because alikuwa anajua the God that I have, the God that I serve ni Mungu ambaye hashindwi na hali yoyote. Hata kama ilikuwa bonde na mifupa, Bwana alimrejesha. Uaminifu mbele za Bwana ni unafaa kuwa hali ya juu. Masikio yako ile spiritual realm ikuwe very alert. Bwana anaponena unasikia. Bwana anapokuzungumzia jambo unakuwa ready kulifanya bila kunung'unika, maana akisema Bwana anatengeneza njia. Hapo inaonekana andiko yanasema ya kwamba mili yote imejaa. Ungekuwa pale kwa kawaida tu, usikie tu vile ni bonde la mifupa, alafu vile
asifiwe. Hata tusome Job chapter 2. Job chapter 2. Not Job, Jonah chapter 2. Sorry, Jonah chapter 2, verse 9 and 10. Jonah chapter 2 nasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Hili story ya Jonah, wakati alimezwa na samaki, alikuwa amehepa kazi ya Bwana, ametumwa, amekataa, ameona aende safari nyingine, lakini Mungu anapopanga kazi yake lazima utaikamilisha. Na Jonah akaingia kwenye safari yake kwenda Tashishi. Na katika bahari kuna maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mawimbi mengi. Wakajaribu kutoa mizigo katika ile meli, wanatoa ili angalau waone hii mawimbi itapungua. Na Jonah tu ametulia pale kwenye ile hekalu. Yeye anajua sababu kuu ya haya mambo yote ni yeye tu anajua. Anajua hii safari yote ambayo ina amani ni yeye tu amesababisha. Alikuwa anajua akiwa pale amelala nyuma ya hekalu. Na maandiko yanasema hapa pale akiwa kwenye tumbo, maandiko yanasema lakini anasema, but I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. And the Lord spoke unto the fish, and he vomited out Jonah upon the Lord, upon the land. Inatuambia ya kwamba Jonah haya mambo yote alikuwa anajua. Na akiwa katika tumbo la samaki, Mungu amefanya muujiza ya kwamba Jonah ametulia pale. Hakuna kitu amefanyika, ametapikwa tu akiwa mzima. Ambayo inaonyesha na Mungu wetu ni Mungu wa jambo. Hakuna jambo lolote alifanyikia kwenye tumbo la samaki. Na akiwa pale bado anaomba, maana alijua hii yote tu ni maana anahepa kazi ya Bwana. Hata Mungu akusaidie usikue mambo inayopitia ni wewe mwenyewe umesababisha, umehepa kazi ya Bwana, umehepa huduma ya Bwana. Na ndio maana unapitia mambo mazito. Ni wewe tu unajua suluhisho ni kurudi mahali umekosea Bwana na kusema, Bwana nimekubali, nikatende ulichofanya, ama ulichosema nikatende. Na maandiko yanasema kwamba ile samaki akamtapika. The Spirit of the Lord bado alikuwa na Jonah katika hiyo tumbo. Hana ameomba ombi la msamaha. Anasema ya kwamba wokovu unatoka kwa Bwana. Ikawaje alitoroka, baadaye alisema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Alijua Mungu anazo nguvu. Alijua hakuna mahali ninapoenda ama ninaweza jificha Mungu wangu. Maana alitumwa aende akatabiri na kuhubiri, aliweza kuhepa. Hivyo mpendwa, kabla Bwana ukatembea katika roho, mahali unasikia ni kama umehepa, mahali unasikia ni kama umekwama, pia Bwana akurejeshe Roho Mtakatifu ili aweze kuongea na wewe, akaweze kukuongelesha, akaweze kukuonyesha mambo mazito. Maana bila Roho Mtakatifu utafanya kazi ya bure. Yesu alisema ameenda, atakuacha hivyo, ametuachia ile Roho msaidizi, naye Roho Mtakatifu. Hata Roho Mtakatifu akakaa ndani yako, ndiye Bwana akakurejeshe yule Roho wa Bwana. Kama uko mbali na Roho wa Mungu, ndiye Bwana akurejeshe na akuhurumie. Unapokiri makosa uliyotenda, Bwana anakutumia kwa wazi. Maana huwezi serve two masters, mmoja atapotelea katikati. Mwambie Bwana nimechoose, Yesu wangu ndiye master, Yesu wangu ndiye aliyeniokoa. Wokovu wangu unatoka kwa Bwana. Nataka nikausikie kila siku na kila saa, nikayaone matunda ya wokovu wangu, nikaone matunda ya Roho Mtakatifu, jinsi anavyofanya kazi ndani yangu, jinsi anavyofanya kazi ndani ya maisha yangu. Na Mungu ni mwaminifu.